Kama nilivyokuambia, bado tuko hapa Russian House, na bahati nzuri hapa pembeni yangu niko na Henry Mwinuka. Yeye ni miongoni mwa wale ambao wamekuja na idea hii ya Fikra Zinduka. Henry, hongera bwana. Kaka, nashukuru sana. Umependeza sana. Asante ndugu yangu. Pengine hasa kwa wale ambao hawafahamu hasa Fikra Zinduka ina nini hasa, na nini lengo la kuanzisha kitu kama hiki? Lengo kubwa la kuanzisha Fikra Zinduka ni kujikomboa sisi kama Waafrika kutoka kwenye utumwa wa kifikra. Kwa sababu sisi binafsi, mimi na mwenzangu Sma na hata Sky, tumekuwa tukizungumza mara nyingi kwamba moja ya tatizo kubwa ambalo hatulizungumzi kama Afrika au kama Watanzania au Afrika kwa ujumla au watu weusi ni kwamba kuna tatizo kubwa ambalo limetengenezwa kwenye akili zetu. Na tatizo hilo limetudumaza na sisi kujiona chochote cha kwetu ni hakina ubora. Yani vinaanza kwanza vya watu wengine, alafu tunafuatia sisi kwenye kila kitu. Yani kila eneo la maisha sisi tunajiona ni watu, tunasema ni watu wa pili. Kuna wa kwanza ambao hata kama hao wa kwanza wakati mwingine si wa kwanza kweli, sisi tunaamini wao ni wa kwanza. Kwa hiyo tunafikiri hatuwezi tukaendelea kulaumiana kama bara au kama taifa kama hatujatibu kwanza tatizo. Kwa hiyo sisi tunaamini tatizo namba moja ni fikra zetu kwanza ziwe sawa na zielewe nguvu ambayo mtu mweusi anayo, na historia iweze kutamkwa kwa ukweli, kwa sababu kuna mambo mengi yanafichwa kuhusu historia ya mtu mweusi, kuhusu sisi watu weusi, kuhusu sisi wa Afrika. Yamefichwa vibaya mno. Kwa hiyo hapa kwenye hii platform yetu tutajadili, watu wataona leo mambo makubwa ambayo watu weusi wameyafanya duniani toka dunia hii imeumbwa, na ambayo hawajawahi kuyafundishwa kwenye vitabu vya historia, hawajawahi kufundishwa kwenye field ambazo wanasoma, aidha ni za uchumi au ni field za sayansi au daktari, utabibu. Hatufundishwi. Kila kitu tunaamini kimetoka nje, hasa kwenye maeneo ya watu weupe. Pengine humu ndani tutegemea kuyapata yote hayo. Leo tutayapata hayo na zaidi. Kwa hiyo kuna ni muendelezo. Kwa hiyo ndo tumeanza kuzindua rasmi, lakini tutakuwa na muendelezo mkubwa sana, kwa sababu hili jambo sio jambo la siku moja. Kuzindua fikra zetu sio jambo la siku moja, ni jambo endelevu, na tutalifanya kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia uhai na uzima. Henry, mimi nikutakia kila laheri, na mimi tukishamaliza huko kuzungumza nitakuwa na yale mengi ya kudodosa kuhusiana na kila ambacho tutakizungumza. Kabisa ndugu yangu, karibu sana, karibu. Asante sana. Huyo ni Henry Mwinuka, tunazungumza naye hapa na ametueleza namna gani ambavyo amejipanga kupitia Fikra Zinduka. Kuna mambo mengi sana ambayo huko ndani ataenda kutokea. Kiukweli wageni ni wengi sana. Endelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni Bongo Plus TV na 96 Link. Asante. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJ Smart 255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Smart yanapokuwa yanatoka. Ila vile vile show your love, show your support, ili Fuse zidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana. Gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Smart zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJ Smart 255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, halafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Smart za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Smart nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Smart 255. Fuse by DJ Smart inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764124124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Smart, one love. DJ Smart. Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi,
lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer: this video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.